Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuficha lasting scenes Facebook. Yaani mtu akiingia haoni kama upo online wala haoni kama ushawahi kuingia online Facebook, lakini kumbe unakula zako maisha Facebook mwanzo mwisho. Yaani ni nzuri, lakini usiitumie vibaya kwa sababu unaweza ukawapa watu pressure. Moja kwa moja unagusa hii sehemu hapa. Baada ya hapo unapandisha, unaingia kwenye sehemu pameandikwa setting. Unagusa kwenye setting. Baada ya hapo unapandisha juu taratibu unagusa sehemu pameandikwa active status. Unagusa active status. Hapa utakuta pamewashwa. Sasa wewe hapa unachofanya, utafanya kuzima. Alafu utakubali, itakuuliza unataka kweli kuzima, ndiyo utakubali turn off. Basi kubonyeza turn off, moja kwa moja hapo hakuna mtu atakayekuona kama upo online kamwe. Kumbe wewe unaendelea zako na maisha kama kawaida. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo, na usisahau kusubscribe hapo chini. Maujanja ni mengi na bado yanakuja mengi. Karibu sana.